To know the will of God and to walk according to the will. Because not all closed doors are missed opportunities. So milango yote iliyofungwa umekosa fursa yake. Hallelujah. Hallelujah. So milango yote iliyofungwa ni fursa zilizopotea. Fursa zilizopotea. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kuna milango ambayo imefungwa katika maisha ya mwanadamu. No, there are closed doors in your life. Lakini si kwamba ni fursa zimepotea. It's not that the opportunity has been lost. Lakini ni Mungu alisababisha kwa sababu unaweza ukawa ulikuwa unamlilia Mungu. Yeah, things have been crying to the Lord. Na umekuwa ukimlilia Mungu kwa muda mrefu. And you've been weeping for quite a long time. Lakini Mungu ameamua kunyamaza navyo kimya. But God has said to keep quiet. Lakini kunyamaza kwake kimya. But for him keeping quiet. Si kwamba huo mlango uliofungwa. That doesn't mean that the door is closed. Ni fursa iliyokataliwa. It's an opportunity that is lost. Hapana. No. Kwa sababu kila kitu kina kusudi lake. Everything has a plan. Na kuna vitu ambavyo unaweza kuona vitaka kwa wakati huu. That means kwa chula sizo. Lakini si kwa wakati huu. But not for that particular time. Kwa maana unaweza ukawa unasema. Because you can be saying. Kwamba ninamuomba Mungu. I pray the Lord. Ninamtafuta Mungu. I seek the Lord. Na Mungu ananiambia kwamba nitafanya. And God says that I will do. Na Mungu anasema kwamba niko pamoja na. And God says that I'm with you. Na ni wengi ambao Mungu anasema kwamba yuko pamoja na. Maybe people call that sura that I'm with you. Lakini ukiangalia kwamba yuko pamoja na. But it's not the fact it's with you. Sasa kama yuko pamoja na mimi. And it is with me. Kwa nini jambo hili linaendelea? Why am I facing this continuous problem? Hallelujah. Hallelujah. Kwa mfano. For example. Wakati Daudi. When David. Alipokuwa amepakwa mafuta ya kuwa mfalme. When he was anointed to be the king. Unajua Daudi alikuwa anajua kwamba atakuwa mfalme. David knew that he was going to be the king. Kwa sababu alimiminiwa mafuta ya kuwa mfalme. Because he was anointed to be the king. Lakini ilimchukua miaka 20. But it took him 20 years. Kuweza kufika katika ile ngazi ya ufalme. To reach it, to be the king. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo hapa katikati. Now here in the middle. Alipokuwa katika maombi. When he was in prayer. Lazima yalifika mahala. He must have reached the moment. Akawa anamwambia Mungu. When he was telling the Lord. Kwamba Mungu ameniambia mimi nitakuwa mfalme. God has told me I'm going to be a king. Lakini mbona simi mfalme sasa hivi? How come I'm not the king right now? Kwa nini mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa miaka 20? It means that the door that was closed for 20 years. Lakini haikuwa fursa iliyokataliwa. But it was not an opportunity that was lost. Ile fursa ya yeye kuwa mfalme. The opportunity for him to be a king. Bado ilibaki kama fursa ya wewe kuwa mfalme. It continued to be for him to be a king. Na hilo lilienda pia kwa Yusufu. And also going to Joseph. Yusufu alimuona Mungu. Joseph saw the Lord. Yusufu alimjua Mungu. Joseph knew the Lord. Yusufu alisikia sauti ya Mungu. Joseph had Yusufu alikuwa akipata maono ya Mungu. You to receive vision from God. Lakini kipindi alipopata maono ya Mungu. But the time he received the vision from God. Wakati alipokutana na Mungu. After the time he met God. Ilikuwa ni miaka 30. It took him 30 years. Ndio alifika katika kile cheo. That's when he reached that opportunity. Na ukimwangalia Daudi huyo huyo. When you look at the same David. Pamoja na mambo yote ambayo yalikuwa yametokea. The path of faith. Na majaribu yote yaliyosimama mbele yake. And all the trials that came upon him. Kama angeamua asingepambana nayo. If he would have said that fight. Ile fursa iliyoko mbele yake. Means the opportunity of the front of him. Isije kai kafika. Not come to pass. Kwa sababu kulikuwa kuna fursa. Because there's an opportunity. Na mafuta yalikuwapo. And the anointing was there. Alimiminiwa mafuta. The power of him anointing was. Ya yeye kuwa mfalme. For him to be the king. Lakini ili aweze kuwa mfalme. For him to be a king. Kuna mahali alitakiwa kupita. Supposed to pass through a certain kuna maji alitakiwa kuyavuka. There was a gate to cross over. Kuna moto alitakiwa kupita. There was a gate to cross over. Na ndio maana akasema japokuwa tulipita katika moto. And those who were passed through the fire. Watu wakatukanyaga katika vita. And people stepped on it. Lakini bado alifika mahali alipokuwa anataka kufika. But still reached where he was supposed to be. Kulikuwa kuna muda wa kutembea. But it was a time for walking. Hallelujah. Hallelujah. Wakati Daudi alipokuwa amenyimwa mafuta kwa mfano. When David was anointed to be the king. Unajua ilikuwa ni rahisi kwa mtu mwingine. It was very simple for any person. Aingie katika vita. Apigane vita. To fight. Kwa hiyo Daudi alipokutana na Goliath.
Are you seeing?
kwamba huoni chochote kwenye maisha yako. Mafanikio yoyote. Lakini tunajua kwamba huyu Mungu. But you know the Lord. Mungu anayetengeneza njia pasipo kwa. Anatengeneza njia. He makes the way. Yeye anatengeneza njia. He makes the way. Hakuna aliyezaliwa na ushindi. There's no one born with victory. Hakuna aliyezaliwa na dhahabu. There's no one born with gold. Hakuna aliyezaliwa na almasi. There's no one born with diamond. Kila mtu alipozaliwa. Everyone who was born. Alizaliwa akiwa ni mtoto mchanga. He was a bitch. Hajavaa nepi wala hajavaa kitu. Hajavaa cheni wala hajavaa kitu. Not even a chain. Alichoshika ni ngumi mkononi. What is happening? Kila mtoto anayetoka kwenye tumbo la mama yake. Everyone comes from the world. Anatoka kwa sababu watoto wadogo ni mfalme wa Mungu. Because the kids are the kids of God. Hatusemi kwamba mambo hayawi magumu. Kuna watu ambao hawaoni mbele. Kuna watu ambao
issues that you can discuss it. Tusome kitabu cha Luka ile sura ya 12 Luke verse 4 mstari wa 47 verse 47 Luka 12 Luke 4 mstari wa 47 verse 47 uchore kwenye Biblia yako just highlight from your Bible saidia mbele ya safari to walk along the way Biblia inatuambia na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. The Bible says in verse 47 that someone who knows his master's will and does not get ready or does not do what his master wants will be beaten with many blows. Hallelujah. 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 Wana sio. Praise the Lord. Unajua kama ongea sio nabii? You know here pastor speaking is not a prophet. Sio mtume. It's not an apostle. Ni Yesu Kristo mwenyewe. It's Jesus Christ himself. Hapo tunajua ni kitabu cha Luka. Because it's a book of Luke. Yote ndio kwenye kitabu cha Luka. Ukisoma kwenye Biblia, when you read the Bible, ukuta maandishi mekundu, when you read the Bible, maana ni Yesu Kristo ameongea. Unajua kwa wale ambao wana Biblia zenye rangi mbili, ukikuta lile neno limeandikwa kwa kalamu nyekundu, when you read the title, maana lile neno limeandikwa na Yesu. Mimi siyatoridha ni watu wanatueleza maandishi. Inasema kwa mtumwa yeyote, for every son, ndiye yajua makana yajua mapenzi ya Mungu, the will of the Father. It was destruction done. Hallelujah. Hallelujah. Na Yesu Kristo anaongea. Anazungumza sana. Yes, anazungumza kila mtu sio sawa matunda. Every brother than best. Huo mti lazima ukatwe. Na maana kwamba kwamba kama mti haujai matunda, ina maana hauna faida ya kuwepo. Yes, so from the same. Na ndio maana Biblia inasema. And that's what the Bible says. Kama kuishi ni Kristo. Living is Christ. Na kufa ni faida. And that is it. When you say it, you can't.
ngoja. Yesu Kristo alikuwa mfano. Akasema kaangalia ule mti. Akaona kwamba hauzai
Na kadiri siku zangu zinavyoongezeka
Mungu ni mwana kwa jirani yako. Mungu ni mwana kwa jirani yako.